Mkoa wa Simiyu uko katika simanzi nzito nchini Tanzania baada ya kiongozi aliyekuwa nguzo ya siasa za eneo hilo kuondoka, na pamoja naye historia ndefu ya uongozi wa karibu na wananchi imefungwa ukurasa wake wa mwisho. Ndiyo siku ambayo jina la ndugu Muhuli Luboyi Ngeleja liliingia rasmi katika kumbukumbu za milele. Baada ya kuugua kwa muda mfupi, maisha yake yalifika tamati, lakini simulizi lake bado linaendelea. Ndani ya Chama cha Mapinduzi na hasa katika wilaya ya Itilima, pengo lililoachwa ni kubwa, na ni pengo la uzoefu, ni pengo la uongozi, na ni pengo la mtu aliyekuwa daraja kati ya chama na wananchi. Marehemu alizaliwa mwaka 1937. Hii ina maana ya zaidi ya miongo 8 ya maisha yaliyojaa matukio, changamoto na mafanikio, lakini zaidi ya yote maisha yaliyojengwa juu ya msingi wa kujitolea. Katika safari yake ya kisiasa, ndugu Ngeleja alikujulikana kwa maneno makubwa, alijulikana kwa vitendo, alijulikana kwa uwepo wake karibu na wananchi, alijulikana kwa uwezo wake wa kusikiliza, kuelewa na kuchukua hatua. Na katika taarifa rasmi iliyotolewa na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu kupitia idara ya siasa na uenezi, marehemu alitajwa kama mfano wa uongozi uliolenga mwananchi, uongozi uliotanguliza maendeleo ya jamii mbele ya maslahi binafsi. Na katika maeneo ya vijijini na mijini ndani ya Itilima, jina lake limekuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Alikuwa akionekana kwenye mikutano ya kijamii, kwenye shughuli za maendeleo na hata katika nyakati za changamoto, na alisimama pamoja na wananchi wake. Katika uhalisia wa siasa za ndani, viongozi wa aina hii huwa na nafasi ya kipekee, na wao sio tu wawakilishi wa chama, wao ni sehemu ya jamii yenyewe. Wanashiriki maisha ya wananchi na wanajua matatizo yao, na wanakuwa mstari wa mbele kutafuta suluhisho. Ndugu Ngeleja alikuwa mmoja wa viongozi hao, na katika mchango wake kwa taifa alihamasisha wananchi kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Alihamasisha maendeleo ya kijamii kupitia ushirikiano, na aliweka msisitizo kwenye maadili ya chama. Na haya si mambo madogo. Katika jamii zinazokuwa, hamasa ya wananchi ni nguzo muhimu ya maendeleo, na ni viongozi wanaoweza kuhamasisha jamii kuhusu ama kuwa na mchango mkubwa katika kuleta mabadiliko. Kwa muda mrefu alibeba jukumu hilo, lakini sasa jukumu hilo limebaki mikononi mwa wale waliobaki. Kifo chake kimeacha pengo kubwa, sio tu ndani ya chama bali pia katika jamii nzima ya Simiyu. Wale waliomfahamu wanamkumbuka kama mtu wa watu, mtu aliyekuwa tayari kusimama kwa ajili ya wengine bila kujali hali. Na katika siasa si rahisi kupata viongozi wanaodumu kwa muda mrefu huku wakibaki karibu na wananchi, lakini ndugu Ngeleja aliweza kufanya hivyo. Hii ndio sababu kifo chake kinagusa wengi. Na katika taarifa hiyo ya chama, wito umetolewa kwa wanachama na wananchi kuendelea na kazi za maendeleo. Ni wito wa kuendeleza yale aliyoyaamini, ni wito wa kuhakikisha kuwa juhudi zake hazipotei. Na kwa familia yake, huu ni wakati wa majonzi, lakini pia ni wakati wa kukumbuka maisha yaliyojaa mchango na heshima. Wameombwa kuwa na subira, kuwa na imani na kuendelea kushikamana katika kipindi hiki kigumu. Na katika utamaduni wa jamii nyingi, kifo cha kiongozi si tukio la kawaida, ni tukio linaloleta tafakari juu ya maisha, tafakari juu ya mchango na tafakari juu ya urithi unaoachwa nyuma. Ndugu Ngeleja ndiyo ameacha urithi huo, urithi wa uongozi wa karibu, urithi wa kujitolea, na urithi wa kuamini katika nguvu ya wananchi. Na kwa upande wa kisiasa, pengo lake linahitaji kujazwa, na hilo si jambo rahisi, kwa sababu nafasi yake haikuwa tu ya cheo, ilikuwa ya ushawishi, ilikuwa ya uzoefu, na ilikuwa ya imani ya wananchi. Katika mazingira haya, viongozi wa sasa na wa baadaye wanakabiliwa na jukumu kubwa, jukumu la kuendeleza misingi aliyoiweka, jukumu la kuhakikisha kuwa maendeleo yanaendelea, na jukumu la kudumisha uhusiano kati ya chama na wananchi. Kwa jamii ya Itilima, hii ni changamoto, lakini pia ni fursa ya kuendeleza yale mazuri yaliyoanzishwa, na fursa ya kujenga juu ya msingi uliowekwa.
Na katika mwelekeo wa baadaye, macho yanaelekezwa kwenye hatua zitakazofuata, ratiba ya mazishi, heshima zitakazotolewa na namna ambavyo jamii itakavyoagana na mmoja wa viongozi wake mashuhuri. Lakini zaidi ya hayo, macho yanaelekezwa kwenye safari ya maendeleo, safari ambayo marehemu alikuwa sehemu yake na safari ambayo sasa inahitaji kuendelea bila yeye. Na katika historia ya taifa, jina au majina ya viongozi kama hawa hubaki katika kumbukumbu za watu, hubaki katika hadithi za maendeleo na hubaki katika alama ya nyakati fulani muhimu. Ndugu Muhuli Labuyi Ngeleleja ni umoja wa majina hayo. Kutoka mwaka 1937 hadi mwaka 2026, maisha yake yamegusa kizazi baada ya kizazi na mchango wake unaendelea ama utaendelea kuonekana hata baada ya kuondoka kwake. Kwa sababu viongozi huondoka, lakini urithi wao hubaki. Na katika ardhi ya Itilima, simulizi ya kiongozi huyu itaendelea kusimuliwa na kama mfano, kama funzo na kama ukumbusho wa dhamani ya kujitolea kwa jamii. Kwa sasa Simiyu inaomboleza, Tanzania inaomboleza na historia inaandika ukurasa mpya ambapo jina lake halitasahaulika milele. Ni hayo tuliokuandalia mpenzi mtazamaji kutoka hapa Kenyascope, channel yako pendwa inaokuletea taarifa na uchambuzi wa kina bila kupindisha wala kuegemea upande wowote. Zidi kuwa nasi na zidi kutusupport kwa kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Na vilevile waweza kuwa wa kwanza kupokea taarifa hizi. Unachotakiwa ni kugonga alama ya kengele ili uweze kupokea taarifa hizi moja kwa moja.